Kwa majina ni nani? Kolo. Kolo. Una watching YouTubers. Wasafi sonangi. Na skip ad. Mbona Anyero wasafi uletewa kitu ya Grammarly na unaona music video. Ina relate aje? It makes sense, Ross. So unataka kusema YouTube walete advert. Aidha sikia YouTube inafaa kuleta advert inaendana na kitu unaona. Ross safi juko unaona ngoma, wanletea at least ngoma nyingine. This is skip ad. Juro safi, hiyo algorithm yako messed up. Atuwezi siwezi ona Grammarly na nasikiza Tony Tona anakata. Siwezi ona, si ndio, si unaelewa? Hezi make. Niko na swali lingine. Yeah, uliza. Unadhani YouTubers wanapata do? Ro safi, kwa Kenya YouTube, sio ndio akipata do. Sasa tuseme mseka Jalango, unaona ana make how much? Sema akienda sana. Views nanga hapo ni kama 1M, si ndio? According to mtu lipa $7 per 1000 views. Kwa sababu anapata kutoka $700, si ndio? Sema ni ka change kwake, si ndio? Yeye ni ka change kwake. Unajua ukiwatch YouTuber, ndio YouTuber anapata do. Eh, nikiwatch anapata do. Eh, na mbona basi una skip na mnasema mna support? Oja shida. Tulia, shida ni hii. Ni irrelevant. Ro safi uzi niletea Grammarly ama wix.com. Na sasa nataka kuona Abel Mutua, nataka kuona Jalango, nataka kuona Tony Tona. Ndio hapo niletea Grammarly. Usiani kabisa. Haya, jitag. Ndio pale IG, follow me at the sultan. Alafu dressed by trendy ready. Cheki luku tu trendy ready. Watangaza.